Njaa inauma, hela nyewe nimeliwa kwenye kubeti 15,000 nzima, tapata wapi mmera? Kumbe dunia yenyewe ilianza hivi, lakini bado tunaliwa tu. Ah, kwanza leo umekubeti basi nasema. Oi, nakwaje mwanangu na? Fresh kama gari. Sawa ka? Fresh. Namba inaendaje hapo? Fresh ndugu yangu. Ah, mwanangu sio poa. Bwana acha tu. Mwanangu, uliona kwanza kile kigoma cha juzi? Nikiona kile. Mwanangu, bwana sikiza ngombe. Mwanangu unajua njaa? Njaa kali sana. Njaa? Dodo gani wa mwanangu? Eh? Dodo gani huyo? Unasema? Ana kaaje wewe mwanangu? Eh?